بعد هذا ترد معنا المسائل الثلاثة. أسمى بعد هذا تقول يا كتك نقطة مهمة مambo matatu مهم. مسائل ثلاثة. هاي مambo matatu. المسألة الأولى. مسألة كوانزا. لابد أن يفرد الله سبحانه وتعالى بتوحيد الربوبية وبتوحيد الأسماء والصفات. أسمى لازم تنبكيش من يزوم سبحانه وتعالى كتك توحيد يا وتنكازي واقي نا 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 عبادة كتك دين زاكي نصف زاكي. المسألة الثانية لابد أن يفرد الله سبحانه وتعالى بالعبادة. أسمى مسألة بيلي لازم تنبكيش من يزوم كتك عبادة زيتو سيسي صوت. لا يعبد النبي صلى الله عليه وسلم. حابودي متوم محمد صلى الله عليه وسلم. ولا الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. ولا متوم من جن فنوات. ولا الملائكة عليهم السلام. ولا ملائكة من يزوم. ولا الأولياء ولا الصالحين. ولا مولي من يزوم ولا وتر. ولا الأحجار ولا الأشجار ولا الشمس ولا القمر. ولا هتعبد ماء ولا ميت ولا جوا ولا ميز. لا نعبد إلا الله. هتعبد إسبقوا من يزوم بكيا. المسألة الثالثة. مسألة تاتو. لابد أن يكون لدينا وسطية في التعامل مع غير المسلمين. Asema lazima tuwe na njia iliyokuwa katikati ya usawa namna tunavyotaamaliana na wasio kwa Uislamu. Lianna an-nas inqasamu fi at-ta'amul ma'a ghayri al-muslimin ila tarafayn wa wasat. Asema kwa sababu kuna watu wamegawanyika sehemu tatu katika kutaamaliana na wasio kwa Uislamu. Kuna wengine waliovuka mpaka na wengine wakavuka mpaka upande mwingine na kuna wale waliokuja katika njia ya usawa katikati. قسم يتعرض للكفار بالسب والشتم واخذ الاموال السرقه اسما كنا فوق والقتل اسما كنا فوق هو ظلم وسقوا الاسلام وكوابيغا وكوايبيا وكواوا وكفانيا كل ما هو وقسم اخر يشارك الكفار في اعياد في احتفالات في طقوس في لباس في قصه الشعر مثلا اسما نا wengine wakavuka mpaka upande mwingine wakawa ni karibu na wasio kwa Uislamu wakajifananisha wakashiriki hata katika mambo zao za idi zao na mambo mengine ambayo si sawa. As-sahih anna tawassut. Na sahihi ni kwamba tuje katika njia sawa ya ukatikati. Nafi lilkuffar bil'uhud allati baynana wa bayn la nata'arrad lahum la bilqatl wala bis-sab wala bi'akhdh al-amwal as-sariqa. Asema njia katikati ya usawa ni kwamba tusiwadhulumu wala tusiwakosee wasio kwa Uislamu kwa kuwatukana kwa kuibia mali zao na kuwaua hii itakuwa sivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu. Wa ma'a hadha la nusharik al-kuffar fi a'yadin fi ihtifalatin fi tuqusin fi libasihim. Asema kadhalika tuwe ni wenye kujiweka kando na mwenendo wasio kwa Uislamu wala tusijifananishe nao katika dini yao na katika maisha yao. Al-muslim yansah lil-kafir yuhib lahu al-khair wa huwa ad-dukhul fi al-islam. Na mslamu yoyote atakana mpatia nasiha mtu wasi kwa mslamu na kumtakia khairi ili apate kuingia katika Uislamu. Al-muslim la yagusha al-kafir, la yakul lahu anta ala al-haq, ala al-khair, satadkhul janna, la, yakul anta ala al-batil. Wahada khilaf ma jaa bihi Isa wa Musa alihim assalatu wassalam. Asema yatakana mslamu awe si mwenye kufanya ghishi na kudanganya mtu wasi kwa mslamu kumwambia kwamba wewe uko sawa ili hali mtu uko katika ukafiri mwambie wewe huko katika dini ya sawa kwa sababu njia hii si njia iliyokuja nayo mitume kama nabii Isa na Ibrahim wa urid an nakuna ala kalima sawa ala tauhid Allah subhanahu wa ta'ala amwambie kwamba mimi na wewe tutataka tuje katika neno lililokuwa la sawa ili tupate kuwa peponi na taamal ma'al kuffar fil bay' wal shira asema tutataamaliana na soko wa islamu katika kuuza na kununua nuamil al kuffar bi husn al khuluq asema tutataamaliana na soko wa islamu kwa tabia njema ambayo ile la nakdhib alayhim wala tusiwadanganye la bud an nubayyin lahum ma alayhi al islam lazima tuwabainishe uislamu umekuja na nini لابد من دعوه هؤلاء والحرص عليهم والله اعلم اسما لازم تفني بيدي تفني دعوه نلنganie ili wapate kuingia katika uislamu والله اعلم